Hakuna Matata. Na inatuomba password. Kama ni mambo ya vikoba kwa wanawake au wale watu ambao wanapenda vikoba au wanapenda kushare data na watu, sasa hii leo inamkuta ina password. Kwa hiyo nitaandika password yangu na itafunguka Excel yetu hii hapo. Kwa hiyo pia Excel unaweza kuweka password. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kuweka password kwenye Excel. Hakuna mtu ataweza kufungua hiyo document, na ukiweka password hata wewe ukisahau hutaweza kufungua. Kwa ni vyema ukajua kwanza athari za kuweka password pia. Ila pia unaweza kuweka password ukamtumia mtu, utaki mtu achezee data zako. Labda kwa mfano sisi tumefanya hizi kazi zetu hapa, tukapata subtotal kwenye ile video nyingine niliyoonyesha hapo juu ipo. Tulifanya subtotal tukapata data zetu hivi. Tunataka twende mtu mwingine asiweze kumanipulate, yani asiweze kufanya chochote kwenye hii sheet. Tunaweza, na pia tunaweza kulifunga ili Excel zima na password kama mimi nilivyoifunga mimi. Nikifunga hapa nikifungua inaniomba password niandike. Na password unaweza kuweka ikawa ndogo kama yangu hivi, au unaweza kuweka kubwa hii hapo. Kwa hiyo sasa tunaenda kujifunza. Kwanza naenda kutoa hiyo password yenyewe niloweka. Natoa kabisa password. Je, nifute nitoe password. Natoa password, nishatoa password. Sasa hivi nimetoa password, nikifunga na save. Nikifungua hakuna tena kuomba password kama mnavyoona. Sasa tunaenda taratibu. Kwanza data zako ukishamaliza na unataka kumuonyesha mtu mwingine na utaki ajaribu kubadilisha chochote, umuonyeshe tu labda mauzo yako lakini asiongeze kitu, labda mfanyakazi wako, au labda unaweza kutaka kufunga labda kwa sababu ya mwenyewe tu, utaki mtu mwingine afanye marekebisho, ni taarifa zako muhimu. Kuna protect Excel yako, protect Excel sheet. Kuna njia mbili. Kuna protect sheet kama sheet, yani hapa unaiprotect hiki kilichofunguka tu hapa. Kwa mfano ngoja nionyeshe. Una protect hii kitu, yani ukurasa akija yeye mwenyewe anaweza kaongeza sheet nyingine huko, lakini hii ulomtengeneza wewe hawezi kufanya chochote. Sasa twende nikuonyeshe jinsi ya kuifunga Excel yote. Utaenda kwenye file hapa. Ukishaenda file utaklik hapa, pametokea sehemu protected workbook, utaklik hapa. Hii ya kwanza itafanya watu wengine itawauliza tu kwamba asiweze kufanya marekebisho mpaka click enable anything na kuonyesha. Sitaelezea zote, naelezea tu hii. Kwa mfano ukiweka hivi, maana yake ikija huku na nikafunga hapa, nika save. Hapa hujaifunga chochote, ni kwamba tu itamwambia mtu kwamba hii Excel utaweza kuisoma tu, na ukitaka kuifungua uifanyie changes, majaribio yote, ni lazima ubonyeze enable editing. Hapa itamwambia. Kwa hiyo nikiklik hapa, mabadiliko yote inaniambia mimi sawa, naweza kufanya mabadiliko. Lakini pale inamwambia tu mtu, kwa akisema no anaweza kasifungue. Kwa tufunge tena, tufungue. Mbona inaniambia ni save? Kwa sababu tayari mabadiliko yote tunayafanya, inataka niweke kwenye Excel nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa sitaki kusave changes zote, nabonyeza tu hapa, nafungua. Inaniambia tena, naambia no, sitaki kufanya mabadiliko yote. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi. Kwa hiyo ukija kutoa unatoa tu hivi. Kwa hiyo maana yake mtu akifanya mabadiliko yote atofanya, ina save kwingine na sio kwenye hii. Kwa hiyo kama ulifanya kazi zako utaki mtu aiharibu, kwa hiyo maana yake akimaliza kufanya mabadiliko itamwambia save kwenye kitu kingine na sio hapa mabadiliko yapofanya. Kwa hiyo haya mabadiliko aliyofanya hapa, hii itabaki kuwa ilivyo, lakini utatengeneza copy nyingine ambayo ina marekebisho. Si tunaelewana? Haya. Tunaenda tena file protected. Hapa utaweza kuweka Excel nzima, yani Excel yako utaifunga. Mtu mwingine hawezi kufanya nini? Hawezi kuifungua mpaka hiyo password umpe. Utabonyeza hapo, utaweka hapa password, labda ni 1 2 3, tutaweka password hapa nimeweka, tumefunga. Hapo ukimaliza uta save, utafunga. Ukija ukifungua tena hapa Excel yako itakuomba password kama unavyoona. Kwa hapa nitaweka tena password yangu. Na hapa itakuwa imefunguka. Naweza kufanya mambo yote nataka kufanya. Kutoa ni vile vile, utaenda hapa, utabonyeza, utatoa hapa, itakuomba password. Kwa hiyo hapa password inakwambia ukikosea password yako jua kwamba hutaweza kupata. Na inakwambia make sure unakumbuka kama uliweka herufi kubwa herufi ndogo. Kwa sasa hivi naenda kuitoa hiyo password ya Excel yote. Kwa hiyo hapa mimi na sijaonyesha kitu. Kwa mfano nimefungua Excel labda tuseme kwa mfano nimefungua Excel na sikumbuki password. Ngoja uone kichocho kutokea. Sikumbuki password, nimeandika hapa sikumbuki password yangu. Itaniambia password umekosea na itafunguka Excel mpya.
Kwa zile taarifa sitaweza kuziona tena. Na hichi ndio kitachotokea ukisahau password yako ukiwa umefunga Excel. Kwa jitahidi sana ukiwa unajaribu kufunga Excel mtu mwingine asiweze kufanya chochote, hiyo password wewe unaikumbuka. Kwa sababu hutaweza kupata hizo taarifa zako ulizozifanya. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumeweka password tunaikumbuka, tukifungua tutaendelea, tutaweka password hiyo hapo. Sasa jinsi ya kutoa ni hivyo hivyo, utakuja utabonyeza hapa, utafuta hivi, utaweka hapa. Nafuta password. Naweka password yako ili kufuta. Kwa utafuta hapa password, naweka okay, bila password itakuwa haina password. Nadhani tumeelewana mpaka sasa hivi hapo. Na sasa tunaenda kufunga. Nimeshaonyesha jinsi ya kufunga Excel nzima. Sasa tunaenda kuonyesha jinsi ya kufunga hapa tu. Asichezee hapa, yani sitaki abadilishe hapa. Yeye atengeneze kitu kingine, lakini hizi data zangu asizibadilishe chochote. Labda umemtumia mtu list yako ya vikoba watu wanaodaiwa, yeye asiongeze madeni wala asipunguze madeni. Unabonyeza tu hapa file, utaingia protected, utaingia hapa protect current sheet. Maana yake sasa una protect ili sheet mtu mwingine asiweze kuchezea hiyo sheet. Na hakikisha hizo sheet, kwa mfano umeweka sheet hapa ni ziko 2 au ziko 1. Kwa hiyo hizo ndio zitazofungwa. Kwa hiyo current ambayo itakuwa imefunguliwa. Kwa mfano kama nikifungua hivi nikaacha hii, maana yake hii ndio itafungwa na sio hii. Kwa hiyo current maana yake ni kwamba hivi ndivyo ifungua. Kwa hiyo hakikisha unataka kuifunga unaifungua hivi. Hivi, yani iwe active hivi. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitabonyeza hapa protect the current sheet na nitachagua current sheet ni hiyo na nitaifunga. Kwa mfano naweza nika protect asiweze kufanya formula, asiweze kufanya format row, asiweze kufanya nini, asiweze kufanya vitu vyote hivi, naweza nika protect. Labda asiweze kuinsert column, naweza nikaweka asiweze kudelete row, asiweze kudelete column. Naweza nikaweka vitu vingi sana, lakini kwa sasa hivi sisi tunaonyesha tu asiweze kuchezea hiyo sheet. Kwa tutaweka hapa password yetu. Tutaweka tena hapa password yetu. Basi tumemaliza. Kwa hiyo baada ya hapo tutasave. Ya mabadiliko lazima yafanyike ukisha save. Ukisave maana yake ndio umesave. Tunafungua sasa Excel yetu. Fungua Excel yetu tena hii hapa. Nimefungua tena. Sasa tuone naweza kubadilisha. Kila nikibadilisha hapo na nikibonyeza chochote inaniambia to make changes protected. Hii cell imekuwa protected. Ku make changes au chochote unatakiwa ufanyeje? Inakwambia andike password. Na mtu akiona hivi maana yake hajui sasa kwa nini nasema hivi. Lakini huku tukiandika, nilikwambia huku kwa sababu hatujaweka chochote naweza kufanya. Nadhani tumeelewana. Lazima iwe active wakati unaweka password. Hii ndio ilikuwa active wakati naweka password. Kwa hiyo ukiweka password wakati ilikuwa active hii, huku ataweza kuchezea. Kwa hiyo huku ambao hatujaweka password ataweza kuchezea. Umeona? Mwingine ananiuliza, "Je, nikitaka nifunge zote?" Maana yake hivyo hivyo. Utakuja tena utaweka tena hii active, utakuja tena hapa file, utakuja tena protect tena hii, utaiprotect tena nyingine. Hivyo hivyo. Sawa. Tuendelee sasa. Kwa hiyo hapa tumeshindwa kufanya chochote. Ngoja tuende kama tunaweza kufilter. Na kufilter pia hatuwezi. Kuweka tena hatuwezi. Kwa rangi tunaweza kuweka? Hatuwezi pia kuweka rangi. Hatuwezi kwa sababu hatujamruhusu mtu aweke rangi wala afanye chochote. Kwa mfano nataka mruhusu mtu aweke rangi, maana yake tunakuja sasa tuta unlock hapa. Tuta unprotect. Ukija kutoa tuna unprotect, maana yake tunaweka sasa password yetu ili tuweze kufanya manipulation. Tuweze kuichezea seli yetu. Umeona? Hapa tunaweza sasa hivi kufanya chochote, naweza nikaandika hapa. Umeona? Kwa hiyo lazima aweke password. Sasa tunataka kuifunga, mtu aweze kuweka rangi ili atuambie wapi kuna makosa, labda nenda kukagua. Tunakuja tena tutabonyeza hapa file, tutaingia protected. Tutakuta protect current hapa tunaweka format cell aweze. Ngoja tuweke format cell aweze kufanya format cell. Tunamwallow user hapa afanye format cell, format column, format rows, kuinsert rows hapana tutaki. Atumia user auto filter aweze. Kuedit hapana siwezi. Kusort pia aweze. Kudelete asidelete. Tunaweka password. Password tunaiweka hapo. Tunaweka hapo. Tayari. Tuna save. Nilisema ukimaliza unafanyaje? Una save. Sababu zile nani zako changes save tunafunga. Tunafungua tuone tulichomwallow user anaweza. Filter ipo, rangi zipo, tunaweza kuweka rangi. Kubadilisha hatuwezi. Umeona? Hii raha sana hii. Kwenye kikoba wale vikoba jamani natania tu, lakini kama mtu nataka kumtumia mtu aongeze taarifa zake unaweka tu. Kwa hiyo anaweza kafilter, akasort. Kwa hiyo hapa kwenye filter hawezi kufilter. Kusort tu auto filter hawezi. Basi itakuwa kuna kitu tumekosea pale. Lakini kwa hapa sasa kusort anaweza. Kwa mfano nataka kusort hapa kusort labda zikae jipange, anaweza kusort hapa. Nafikiri kwenye filter pale kuna kitu tumekosea, unaweza kurekebisha ukaangalia. Tutakuja hapa tuna sort A to Z tutaweka. Inakataa pia kusort.
Kwa hiyo kuna shida, lazima tuangalie shida nini. Kwa hiyo tunakuja hapa tena protect, tuna unlock na protect tunaweka, tutaingia hapa protect current sheet, tunatoa hapa selected to lock hapa, tunatoa hii. Nafikiri tuliweka selected to lock, kwa hiyo tutabadilisha selected to lock, selected to unlock. Kwa hiyo tume unlock sasa hapo. Tuandike password. Alafu tufunge tuone nini kitatokea. Tuna save kwanza. Tuone sasa hivi imekubali. Oho, sasa hivi nadhani ndo hawezi kufanya chochote. Tumekosea sasa. Sasa hivi ndo hawezi kufanya chochote. Tukarekebishe tena. Sasa tunaenda tena ku protect current cell. Unlock selected cells. Maana hapa weka hapa sawa, password. Protect the current content and lock cells. Hizi ndo tumeweza kulock hapa. Sasa nikiprotect hapa, maana yake kuprotect, maana yake nikitoa protection, maana yake lock the cells. Maana yake tunachagua cells gani to lock. Sasa hapa sitaki kulock hivi. Hizi sitaki kulock. Naandika tu unlock selected, select unlock cell. No, lock cells. Mbona sote na filter ndo tumeweka. Select lock cell, asiweze kufanya, asiweze kudelete roles, asiweze hizo ndo tumeweka. Hizo nyingine aweze kufanya formatting, aweze. Kumbuka hapa nimetoa tick ya kuprotect, kudelete. Basi hizo nyingine aweze. Hizi ndo asiweze kudelete. Okay. Okay, inagoma. Inabidi okay hapa, unabidi uweke hapa okay. Tuweke na password tena tuone tutafanikiwa lengo letu. Tunabonyeza save. Bado hatujafanikiwa hata hivyo. Fungua tena. Bado umeona? Je, tuone. Tukiselect hatuwezi kufanya chochote. Bado kuna shida. Ngoja tuende sasa tukabonyeze tena hapo. Tuweke tena protect current cell. Lock cells, unlock cells. Tuweke hapo, tuweke protect current cells. Protect current cells, tunaweka hizo password yetu. Tunaweka na password yetu hapo. Je, sasa hivi tutaweza? Hatuwezi kufanya chochote. Jamani, kama mnavyoona kuna wengine wanaweza kanisaidia. Kama unavyoona tumeweza kulock, lakini kufanya vitu vingine hatuwezi. Tumeweza kupaka rangi tu. Kwa hiyo unaweza kuendelea kucheza nayo na hivyo ndio utavyokuwa umeweza. Kwa hiyo jamani, paka hapo sasa nimefikia mwisho, na ukitaka ku unlock kama ninavyoonyesha hapa unabonyeza unprotect. Siku nyingine tena tutaanza kufanya majaribio. Kwa sasa hivi hapo ndio majaribio yapofishia. Kwa hiyo unaweza ukalock mtu asiweze kufanya manipulation kwenye ili kazi yako, na huku anaweza kaongeza cell akafanya vitu vingine. Nashukuru sana, naomba usisahau kusubscribe channel yetu. Karibuni sana na watakia siku njema.